Bwana Rais, eh? Na swali nataka kukuuliza. Kuuliza si ujinga, bali ni kutaka kujua. So, ask. Umesikia historia Sakaja kutoa mabasta au ndo tao kubaki biashara pekee? Si ndio? Si hiyo ni idea poa? Yes. Hiyo maneno yawezekani? What are you saying? Naweza haribu biashara katika Nairobi. What is he saying? Hiyo sio kuharibu biashara, ni kutoa jam tao. Sitaki tuanze kusumbua wafanye biashara. Upete. Mbona time ya campaign akitoa manifesto zake huku mpinga ndo mpinge saa hizi? Go ask your grandfather. Chai. Jesus Christ. Mimi ndio nilikatisha wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Sakaja unalipi la kusema kutokana na maneno ya Rigathi? Mbaya mbaya. Magari zitakuwa huko. One by one. Na hapo ndo tutatumia for those vehicles. So we are agreeing on the specific ones. Now there will be no unfair treatment. Kama tumesema Kakamega ama Makweni, there will be no special treatment. Ati gari zingine ziko ndani na zingine ziko hapo. Napenda kariji yako Saka. Alafu Ruto ni kama hunywa pombe. Mimi sikunywangi pombe. Ah, sorry. I meant Rigathi. Akiamuka asubuhi. Pombe. Mimi na William Ruto tukunywa pombe. Sasa kama si pombe, hii ni bangi. Hakuna kitu unajua. Kwa hivyo wewe ndo unajua. Nilifuta bangi, najua misogoto gapi mtu atalewa. Shaka umesema utumii pombe. Pasta akakusupporta akasema hautumii bangi. Sasa ni nini ufanye wewe una misbehave hivi? Masomo yangu iko chini kidogo. Yesu! What do you say? Masomo yangu iko chini kidogo. So, sasa hivi ninachanganyikiwa. Mtu ni kama ana wasimu. Sasa kati yake na wewe nani yako nomo? Mimi niko nomo my friend. Wewe ndio unavuta bangi tu. Wewe ndio mjinga. Nikasikia kizunguzungu. Kameshika. Hebu nitafute chai nikunywe alafu tutaendelea baadaye. Hebu sikia mwenda wazimu.